بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا سمع الشيخ شعراوي رحمة الله عليه: الطيب مش عبيط، بالعكس. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حرم على النار كل حي لين سهل قريب من الناس، الجنة الطيبة لا يدخلها إلا الطيب. تسارع رحمة الله عليه نسمة: الطيب مش عبيط، بالعكس. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حرم على النار كل هين لين سهل قريب من الناس، الجنة طيبة لا يدخلها إلا الطيب. لما أنا من النهاية أنسمى الطيب مش عبيد سيشاراي نسمى كم بيقول امتو ميمة امتو ليني امتو مزرسانة كلا جام بنا رضية مش عبيد عبيد سما كيتو كلوكو كيتو بنا تتوميكا كتكا ومصر ونينا تتوميا يعني بمعنى mtu manake sio mtu chizi, yani sio mtu mpumbavu na mwana mjinga na ridhia tu kwa kila kitu, mtu maridhia yani. Bilaks anasema kinyume, bilaks kwa kweli hasa ni mtu sio abiti, sio mpumbavu na mjinga, lakini ni mtu ambaye aliyefahamu mambo hasa, kwa sababu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, hurim ala nar, huyu mtu ameharamishwa na moto, yani moto ni haramu kwake, haumpati. Yani bimaana mtu apeponi nani? Kullu, kila alikuwa ni hayinun layinun sahal karibu na nasi, kila mtu alikuwa mlaini, mtu mwepesi, mtu ambaye hapendi kuyafanya mambo makubwa au kuyafanya complicate mambo, kuyafanya magumu, la ni mtu mwepesi sahal, yani anapenda kuwafanyia mambo watu, kuwasahilishia mambo yao, karibu mna nasi, kwa karibu na watu sana, hachagui baina huyu jamaa yangu huyu mtu wa mbali, kwake wema kwa kila mtu anamfanyia, yule ukaribu jamaa tu na mtu si jamaa wachana naye la abadan, simple. Anakuwa rahisi sahal katika muamala, taamulihi ma'an nas, katika muamala wake kwa watu. Na bila shaka yule mtu ambaye anataka pepo anaweka ujamaa mila, anaweka pembeni, anaweka nyuma mgongo wake, kujiona kwa mgumu, ubinafsi, mabaya yote anaweka nyuma mgongo wake, anatazama vipi mimi nitaweza kufikia peponi. Kwa hivyo yule tayyib, yule alikuwa mwema mlaini sana, na hii kila kitu maridhawa, yule maridhia kila kitu anaridhia, la abadan, anataka pepo huyo mtu, kwa sababu moto ni haram kwake yule mtu alikuwa mwepesi mlaini, mwenye kupenda kufanya mambo ya mepesi kwa watu, kwa sababu janna tayyiba, anasema Sheikh Sharawi, pepo janna ni nzuri sana, la yadkhulha illa tayyib, hatoingia ila mtu aliyekuwa mzuri sana pia. Kwa hiyo pepo ni nzuri, na anaingia peponi lazima awe nzuri. Hivi ndivyo kusudio la maana maneno haya, kwamba mtu asijione kwamba yeye ni mgumu, mimi naweza kufanya ninapotaka, la abadan, tizama vipi nitaweza kuwafurahisha watu kwa wakati wangu, kwa mali yangu, kwa maneno yangu, kwa nguvu zangu, kwa kila njia, vipi mtu atafurahika na mimi, nimfanye nini ala mtu huyu awe radhi na mimi, mtu huyu afaidike jambo, kwa sababu khairu nas anfa'a nas linnas, walikuwa watu bora, khairi wa bora ni wenye kuwapa manufaa watu zaidi kuliko wengine. Huyu mtu ananufaisha watu wa mtaa wake, mtu mwema sana. Huyu mtu ananufaisha kijiji kizima, bora zaidi. Huyu mtu anafurahisha yani ulimwengu mzima, huyo ndo kabisa bora. Kwa hivyo kila akiwa mtu mwenye manufaa kwa watu, basi anakuwa mzuri, na hii haiji ila awe hayin layin sahal karibu mna nas, daima siku zote kwa karibu na watu, hawakimbii watu akajiona akajiweka peke yake, siku zote anatazama maslaha ya watu, siku zote anatazama shida za watu ili awatengeze, awajaribu kuwasaidia. Huyo ndio mtu alikusudiwa hapa. Kwa hivyo tayyib mush abid, si mpumbavu, si mjinga,
Ni mtu anayejua vizuri maana ya pepo na anaitafuta kwa kila njia ili aipate. Allahumma ij'alna min aljanna inshallah.